pesa ngapi na mafuta ikipanda ungo unapanda upandi mchele unapanda upandi tulikuwa na free education paka secondary school saa hizi tunaambiwa hiyo secondary school pia watu bado watakuwa wanalipa ile kitu ilikuwa inaitwa inaekwa inaongezewa kwa kila mwanafunzi sasa pia inataka kuendelewa the issue of help watu walikuwa na help wanapata boom kwa university saa hizi vitu zimekorogwa zimechanganywa we don't even understand where we are as a country so mimi nataka niseme we are celebrating you baba being the part of you umetuliberate paka pale tumefika care na timu yako lazima tumuombee baba mungu sana na sisi sote tuweze kumpatia support na niseme wajaluo hapa Mombasa tandika ulale ukienda ofisi ya Bezimba utapata wajaluo wameandikwa ukienda kwa Marimini utawapata wajaluo ukienda kwa Badi utawapata wajaluo kwa Mama Kanti Mama Zamzam utapata wajaluo kwa Machele utapata wajaluo kwa Mishimboko utapata wajaluo because you are part and parcel of us na nyinyi mmesimama kidete in our struggle mambo yetu ya mashamba mmesimama na sisi mambo yetu ya poti mmesimama na sisi kwa hivyo anayekupenda mpende kwa sababu waswahili wasema nege mkunyegezana Raila ametunyegeza miaka mingi kutupigania haki zetu na sisi no hatutabanduka tutabaki hapo na tutaendeleza injili ya kuweza kukomboa taifa la Kenya kwa hayo mengi ama machache niseme asanteni sana Ero Kamanyo hiyo ni sauti ya mama Mishimboko uhusiano wetu ni mkubwa sana hata sisi tuliandamana na mheshimiwa gavana Abdusamad Sharif Nassir tukaenda paka Homa Bay kwenda kushuhudia kuapishwa kwa mfalme huyu wa Luo sasa nichukue nafasi nimuite kijana mwepesi Badi Twale Asante. Asante. Nataka kumtambua Ker Randa. Mpigieni vigelegele Ker wetu hapa mpigieni vigelegele sana. Nataka kumtambua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga party leader wetu na vile vile Mama Martha Karua wapigieni vigelegele viongozi wetu. Namtambua kwa heshima Mheshimiwa Governor, natambua Mheshimiwa Senator, natambua viongozi wote ambao wako hapa. Leo ni furaha kubwa sana. Haswa mimi nikiwa mjumbe wa Jomvu. Leo tuko hapa kushuhudia utamaduni wa Wajaluo. Hauwezi utamaduni wa Wajaluo kuwa bila historia. Kwa hivyo katika historia yule Ker Otondi ambaye alifariki na huyu Ker wetu sasa ambaye ni Ker Randa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliweza kutupa nguvu Mheshimiwa Badi Twali niliweza kuhudhuria mazishi ya Ker Otondi na nikaweza kuhudhuria vile vile kutawazwa wa Ker Randa. Kwa hivyo leo sioni ubaya ikiwa nitajiita Badi Omondi Twalib. Na vile vile leo nataka kusema katika yote hayo hayangewezekana pasi na nguvu kubwa ya Mheshimiwa Governor Abdusamad Sharif Nassir. Wakati wa mazishi Mheshimiwa Abdusamad alitoa magari na akatuweza kutufanyia facilitation. Vile vile Bezimba alivyosema wakati wa kutawazwa kwa Ker Randa Mheshimiwa Abdusamad alisimama vile vile. Kwa hivyo na mimi sioni shida leo kumwita Abdusamad Omogi Sharif Nassir. Mpigieni makofi Mheshimiwa Omogi Abdusamad Sharif Nassir. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya Mombasa.
Nataka kusema wazi leo ya kwamba sisi tuko nyuma na tutaendelea kuwa nyuma liwe liwalo kwa Raila Amolo Odinga ndani ya chama cha ODM. Mpigieni makofi mheshimiwa Raila. Leo hii yako mengi ambao tunahisi kuwa tunaweza kuwaenzi ndugu zetu. Na leo hii mimi nasema hii hafla ambayo imefanyika isifanyike peke yake hapa. Kwanza mimi naomba ombi langu bwana governor, next time tufanye jomvu ili party leader na watu wengine wakuje kule tuweze kuonekana katika sehemu ya jomvu. Time nyingine tuzunguke katika sub county zote. Leo mimi nataka niseme sisi tutasimama chini ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama party leader wetu kwa heshima, na atakavyo tuambia vyovyote tutachukua mawazo yake na wisdom yake ili kuona tutapelekana vipi sote pamoja. Mimi nikiwa hapa leo nashukuru, nasema kuwa katika jamii yote ya Waluo tunaishi na wao pamoja.